wakati mwingine mzuri tunaenda kuingia kwa neno. Mimi wasionijua naitwa Job, ni mzee wa hapa. Amina. Kuhusu maandiko huwa tunafundishana hapa kila wakati. Umuhimu ni kwamba tukifundishana hiyo maandiko na nitufuate vile yanasema, kwa sababu wengi wanahubiri na wengi wanasema lakini atufuati. Ni kama desturi tu, ni kama yani mtu anaweza kuhubiria mwenzake lakini si yeye. Inafaa ianze na wewe mwenye unalisema hiyo neno ili uweze kusonga kwa mwenzako. Haleluya. Amina. Nasema walio mko hapa, hii ni neema kubwa sana, kwa sababu hivi ndio nasikia andiko linasema Mathayo 25 pale moja kuhusu wanawali kumi wale wapumbavu. Ili ni kusanyiko kama hapa, ni kama sisi wateule. Kwa nini tena wanapatikana watano wapumbavu na wote ni wanaongoja bwana harusi? Amina. Amina. Hii ni kuonyesha ya kwamba kuna wenzetu wako hapa na kitu kingine hawafiki kwa kusanyiko. Unajua ukifika kwa kusanyiko unashindi kuongeza mafuta. Unaweza kuwa uko pale nje unajiona kweli mimi inajua vifungo fulani, najua hii na ile. Lakini sasa haitakusaidia kwa sababu hakuna maana unachochesha nguvu zako za rohoni. Amina. Amina. Kwa hivyo uliye hapa au yule mwenye unaweza kufika kila hizi ibada, ni muhimu sana kwako na zinakusongeza mbele. Haleluya. Basi tuangalia maandiko kidogo ili tujue. Ujumbe wangu ni mteule uwe macho. Mteule uwe macho, hiyo ndio ujumbe wangu, kwa sababu tunaona maandiko yanatuambia ya kwamba vile ilikuwa wakati wa Nuhu ndipo kutakuwa hata sasa. Kwani wakati wa Nuhu kulikuwa vipi? Haleluya. Ni kuonyesha hii ilikuwa ni kama kawaida, watu wamezoea maisha kama kawaida. Wanaona sasa kama ni kanisani naenda, nikitoka nafanya tena shughuli zangu. Unajua ndio unaona ya kwamba hata hizi dini tunasema mtu yeye anajua ya kwamba bora amefika kanisani ameonekana, bora amefika amehudhuria na wenzake. Sasa kama atatoka tena afanye jambo lingine, lakini anaona ako sawa kwa sababu yeye alikuwa kanisani. Haleluya. Ni lazima tujitambue neno vile linasema, na ni lazima tujue vile tunatembea na neno, kwa sababu Yesu pia hako na sheria zake. Amina. Kwa hivyo ni lazima tufuate hizo sheria zake ili tuweze kutembea ndani ya utakatifu. Haleluya. Basi nisomee Mathayo 24:36, tusonge naye pole pole. Mathayo 24:36. Kitabu ni Mathayo 24:36. Inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Amina. Wacha hapo kwanza. Inasema ya kwamba walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Haleluya. Amina. Sasa ili andiko linakuonyesha kwamba ukienda kwa Wathesaloniki pale tutalisoma halafu tuongezee hapo. Inasema ya kwamba wewe hautajua saa wala majira. Kwa sababu gani? Wewe uko ndani ya giza. Lakini kama wewe ni mwana wa nuru, wewe kuna mambo yanatendeka na kuna yale tumeshuhudiwa kwa maandiko ya kwamba ukiona hivi, ukiona vile, jua majira na masaa sinakaribia. Haleluya. Sasa hawa wanaongelewa hapa ni wale wako nje, kwa sababu wao hawatajua hata wafikiwe ghafla, ndio. Haleluya.
Hebu tusonge kidogo 37. Ni Mathayo. Hiyo si naye Mathayo 24 mstari wa 37 inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Soma tena kidogo. 38. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu, aliyoingia Nuhu katika safina. Haleluya. Amina. Ndipo sana natangulia kusema ya kwamba kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo utapakuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Hizi siku zilikuwa zinaonekana za kawaida. Watu walikuwa wanajifinjari, watu walikuwa wanaenda makanisani wakitoa selection yake, atafanya mafuno yake. Amina. Amina. Tusonge kidogo mtumishi. Kwa hiyo hiyo Mathayo. Mathayo 24 mstari wa 3, gharika, watu walivyokuwa wakinywa, wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. 39. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya. Amina. Hapo andiko linasema hata siku ile ilipoingia Nuhu katika safina. Sasa Nuhu alipoingia kwa safina, watu hawakutambua. Lakini sasa ni kama anakuambia ya kwamba safina ni imani, kama sasa hivi wewe uko ndani ya imani. Na hakuna mmoja anaweza tambua wewe unatembea chinzi ili inatakikana au utembee chinzi inatakikana. Kwa sababu Nuhu alipokuwa ameingia ndani ya safina, unajua mtu anaweza kuona hivi, wewe anasema wewe ndio unajiita mteule, naona. Lakini ajui wewe ndio unatembea ndani ya safina, ndio unatembea ndani ya imani. Haleluya. Sasa ndio nakwambia wasa wale hawajitambua ni wenye watakuwa wako nje ya imani, kwa sababu hawatajua ni nini inaendelea kwa wakati huo. Haleluya. Amina. Kwanza kuangalia Wathesaloniki wa kwanza 5 mstari 1 uende mpaka 6. Wathesaloniki wa kwanza, ili tuongezee na hii andiko tuweze 5:1. Kitabu ni Wathesaloniki wa kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa 1. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Sasa so naona Yesu tena hapo anawaambia ndugu mlio ndani ya imani, hamna haja niwaandikie. Kwa sababu gani anasema hivi? Anasema ya kwamba yeye amesahau kuonya, amesahau kuonyesha dalili zote, na amesahau kukwambia vile unafaa kutembea ndani ya wokovu. Haleluya. Kwa hivyo hamna haja tena kuandikiwa mlio ndani. Haleluya. Sasa tusonge twende 2. Mstari wa 2. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajaje usiku. Maana ninyi wenyewe mwajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Basi sasa hawa siku ya Bwana inakujia ni wale wako nje ya imani. Kwa sababu gani? Wao hawatatambua hata siku wala majira. Lakini wewe ulio wa nuru, kwa sababu yeye ni nuru, yeye amekutayarisha na amekwambia vile tunasonga na andiko lake. Ndio unaona tunasidi kufunuliwa yaliyo sirini. Ndio unaona hata hizi mambo ya kufanyika, hata hizi janja unasikia sikija hivi, wewe anakufunulia. Kwa sababu gani? Wewe ni wa nuru, hata kuacha uwe gizani. Haleluya.
Lakini sasa ukipata mtu wako nje yeye akaingia kwa imani, yeye anaweza kukuambia ah, basi hiyo ndio nzuri, kwa sababu saa hii hata mimi nilikuwa na hope nitaishi vipi, nilikuwa nashindwa itakuwaje, kwa sababu hii nyakati naona zimekuwa ngumu. Lakini Yesu anakuambia wewe si wa giza, wewe ni wa nuru. Haleluya. Amina. Tusonge tena mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Kwa maana utungu ungiavyo, kama vile utungu ungiavyo mwenye mimba, wala hakika hataokolewa. Amina. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Vile vile nimerudia pale kwa Nuhu, vile alisema ya kwamba kuja kwa mwana wa Adamu hakuna mwenye ajuayo. Sasa na hapa andiko linatuambia ya kwamba watu wakiwa sasa ndio wanasema ah, mambo yameisha, ndio sasa kama ni vita vilikuwa vinapigana kwa taifa na taifa vimeisha, sasa ndio tunakaa tule. Sasa kumbe hapo ndio shida, na kama hapo ndio mwana wa Adamu anakuja. Na wale wengine wamefunjika mioyo, labda anasema ah, nimeongoja sana, lakini sasa inaona bado, kwa sababu waje nikakae tena atarudia wokovu. Hapo hapo ndio unapata mwana wa Adamu, na yeye kumbe ndiye anafika. Haleluya. Lakini sasa andiko linakuonya wewe ulio rohoni, wewe ulio rohoni, ulio wa nuru, wewe utayajua yote, kwa sababu Baba yetu amesha kuongoza Yesua kutueleza utaratibu wote. Amina. Amina. Tusonge tena kidogo. Mstari wa tano. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wana wa usiku wala wa giza. Mstari wa sita. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Amina. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si usiku wala giza. Haleluya. Amina. Sasa andiko linasidi kutuonya ya kwamba na kutuambia ya kwamba kututayarisha ya kuwa sisi si wana wa giza, ni wana wa nuru. Kwa hivyo mpendwa, kitu unafaa kufanya ni utungangane kwa hii safari ya wokovu, kwa sababu safari si rahisi. Wewe waangalia watu wanaanza safari ya wokovu, lakini wakisonga unapata wanafika mahali tena wanashindwa na hiyo safari, kwa sababu iko na mambo mengi, iko na misukosuko nyingi. Wengine walikuwa wanafikiria labda ukifika kwa kusanyiko unapata mambo inaenda rahisi, wala mambo inaenda vile unatarajia. Lakini kumbe wokovu ni safari ngumu. Wokovu ni lazima wewe mwenyewe ukase mkanda ili uweze kuona ule uzima wa milele. Haleluya. Kipango naona maandiko yanazidi kutuona ya kwamba maana walio usingizini ulala usiku, pia walewa ulewa usiku. Hawa sasa ni wale wanazidi kuongelewa wako ndani ya giza. Unaona? Sasa wewe uko ndani ya nuru, ni lazima uendelee kujitakasa, uendelee kusonga na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mimi watumishi sitasonga sana, kwa hiyo machache mbarikiwe. Amen. Na we, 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 na we
Amen.